Mjomba, we mjomba we, mbona unachechemea? Shida nini? Wajui shida chitoto? Sijui, mbona hapo unatoka hivi damu hivi? Shida nini mjomba? We chitoto we ni mpumbavu sana we. Mimi tena mpumbavu? Ndio mpumbavu. Mjomba, nimefanya nini? Yaani mimi nimekwambia yule mama mwenye duka la jumla pale nimepiga, basi kwa akili zako umetoka umeenda kumuuliza, tena umeenda kumuuliza mbele ya mume wake. Eti mama mjomba anasema kako nini? Nimefumuliwa na mume wake afu anakuja hapo ananiambia nachechemea kitu gani? Mjomba, mimi shida yangu iko wapi? Shida yako iko wapi? Wewe uchoenda kumuuliza kitu gani? Mimi nimekwambia nimepiga kwa nuka muuliza. Sikiliza mjomba, mimi nitaka kupata uhakika kwa sababu yule mama sinajua ni mbabaifu. Kwa hiyo kama mbabaifu ndo kamuuliza. Nikajua unanidanganya, nikasema nikapate uhakika. Nilipofika pale, mume wake naye ndo alikuwa anachukua pale majagajaga aende ofisini. Ndio nikamuuliza. Kwa nini usisubirie? Acha kwa nini nisubirie? Nitaka tena nipate uhakika mume wake akiwepo. Ili asidanganye. Ah, kwa hiyo mimi nilipopigwa hivyo unachukuliaje? Unafurahi au unachukulia? Yaani unacheka. Unachukulia poa, si ndio? Nacheka nini ulivyokuwa unajidai juzi? Umepiga pale, umepiga. Leo umepigwa. Ah. Sasa sikia nikwambie chitoto. Mimi hapa nimepigwa. Naona yani mjomba atashipeleja naona damu hiyo. Wewe ongea tu pumbavu wako, lakini nakwambia kwa kitendo ulichonisababishia mimi kupigwa. Chitoto utaoga wiki nzima mfululizo asubuhi, mchana na jioni. Mjomba. Ndio nakwambia. Aliyepiga kapigwa. Au sio? Siogi. Uogi.